Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? Karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Ukiniona hapa jua tuna mtu ambaye tunapiga naye story. Na leo niko na mwanadada ambaye upcoming artist wa muziki wa Bongo Flava. Anaitwa Love B kutoka Dar es Salaam. Mambo vipi? Poa vipi? Fresh bana, uko poa? Mimi niko poa, si wewe? Mimi niko fresh. Harakati ni aje? Harakati ziko poa, nashukuru Mungu. Bwana, mimi nakufahamu kama Love D, na moja ya kazi zako ambazo nimesikiliza nikasema yes, hizi ndo sauti ambazo tunazihitaji sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava. Unakuwa mawapi Love? Maokoto, tunajua hali yenyewe ni ngumu ngumu nini. Na isitoshe si wasanii ambao wachanga ndo tunakuwa tunaanza, tunakuaga tuna changamoto yetu kubwa, tunakuwa tuna uhaba wa pesa. Pesa tunakuwa hatujapata bado, kwa hiyo tunajiungaunga. Kwa hiyo unaweza kukuta msanii anaimba vizuri, yuko vizuri, lakini pesa inamkwamisha kufika sehemu kubwa zaidi watu kutambua. Okay, sometimes tunaona pia kuna watu wako under management hawafanyi poa, lakini wamepata fursa ya kupata management ambayo ina fedha. Unafikiri watu ambao wana manage wasanii kuweza kufanya nao kazi, huwa wanakwama sehemu gani? Hapana. Unajua kuwekeza, kama kuwekeza unapokuwa labda una manage msanii fulani au hivi na hivi, inaangalia na huyo msanii mwenyewe. Kuna msanii mwingine anakuwa anaweza kupata bahati akapata management nzuri yenye uwezo wa pesa inayoweza kumsimamia vizuri, lakini ufanyaji wake wa kazi ukawa ni wa kawaida, yani havutii vizuri usikilizaji kwa watazamaji, wasikilizaji au mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo anajikuta anaweza kawa anawekeza pesa nyingi, lakini matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ile bahati yake, naweza kusema. Kwa hiyo wawekezaji waangalie mtu, kama unamwangalia unamwona ana kitu, ana kipaji, unaweza ukamshika mkono ukaweza kumsupport ili aweze kufika eneo fulani. Wapo wengi, yani kuna watu wanaimba vizuri, huyu anakuwa mawapi kufika sehemu fulani. Lakini unakuta kuna mwingine yupo tu kawaida, yani anaimba ile kawaida, lakini ana management kubwa, lakini na hawezi kusogea kufika eneo kubwa, ni kwa sababu ya kipaji chake. Yani amekuwa na kipaji kidogo, alafu uwekezaji wa umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unakuta kuwashawishi mashabiki kusikiliza kitu kibovu inakuwa kama kuna uzito fulani. Kwa hiyo inatokea hivyo, yani sijui hawaoni mabosi, hawatuoni sisi na Love D tunavyohangaika, tunaimba lakini hatuonekani hapo, hata sielewi. Kwa kwa mtu ambaye anaitazama CMB Bright TV kupitia Live Talent, anahitaji kuingia kwenye akaunti yako kusikiliza na kuona kile ambacho unachokifanya, anafanyaje? Yeah, anaingia anaandika Love TV, mitandao yote inapatikana hivyo. Anaweza kwenda kutazama kazi zangu, ziko nyingi tu kazi ambazo nimefanya, audio, kuna video ambazo nimejaribu angalau watu wanione, labda watashawishika. Yes, video ni nzuri, audio ziko vizuri kwa kiasi chake, najitahidi. Kwa hiyo andika Love TV, ingia pale YouTube, usisahau kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza, na viweka kazi nzuri, muziki mzuri, ili tusupportiane kwa mfumo kama huu. Sawa. Ukiachana na muziki, ni issue gani nyingine unafanya kama Love D? Okay, nikiachana na muziki, kwanza nafanya biashara, lakini nikiachana na biashara nimejikita tena kwenye kitu kingine. Pia nafanya movie, nachekesha chekesha japo sija invest sana, lakini pia nafanya vipindi vya usiku wa mahaba. Yaani kama mtazamaji atakuwa labda hajaniona kwenye nyimbo au hajaniona kwenye clip za movie au za kuchekesha, anaweza kawa amekutana na mimi sana katika vipindi vyangu vya usiku wa mahaba. Unajua bwana, mapenzi ndio huwa yamekamata dunia. Mapenzi yamekamata dunia sana. Unapofanya vipindi vya usiku wa mahaba, na imani watu wanakutizama wengi, kwa sababu wengi wanataka kujifunza na mapenzi. Yaani huwa wanaamini mapenzi bado, yani hawayajui. Kwa hiyo wakimwona mtu anafanya vipindi vya usiku wa mahaba, wanatizama labda kuna cha tofauti. Kumbe mapenzi huwa ni yale yale, ila tunakuwa na ujuzi tu nini. Kwa hiyo unakuta watu wanazidi kuingia kutizama. Kwa hiyo nafanya vipindi vya usiku wa mahaba official na channel yangu kabisa. Yeah, hivyo yani. Hivi watu ambao wanafanya wanahost vipindi vya mahusiano, ndio wako vile? Yaani kwenye mahusiano yao yale ambayo wanatufundisha, wao ndio wako vile? Siwezi kusema sana, maana hata makungwi huwa wanaachwa. Unajiuliza, mbona huyu kungwi anafunda watu, anafunda wali nini, lakini anakuja anaachwa. Sijajua, mapenzi hayapimiki, yani hayakai level moja hivi.
Yaani hakuna mjuzi anayejua zaidi mapenzi. Yaani unaweza kuwa unajua hiki, mwenzio anajua kile, mwenzio anajua kile. Licha ya kuwa labda unafundisha, lakini kuna vitu vinaweza vikawa viko tofauti. Kwa hiyo simaanishi labda kwamba mtu anayefanya vipindi vya usiku wa mahaba, vile vipindi vya mapenzi, labda yeye anakuwa ameyaweza kabisa mapenzi, anayaweza. Hapana, mbona naachwa? Mbona napendwa? Yaani vyote vinakuwepo kwamba kungu ile anapewa talaka anaachwa, inatokea hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwamba tunajaribu sehemu ambazo labda kuna vilaka baadhi ya watu hawajui, basi sisi tunaviziba. Lakini ujue kabisa watu wanaotutazama wanaona kabisa kuna baadhi ya vitu labda pia labda lafdi hayupo sawa hivi na hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kujua, ila mimi naona nafanya kitu kizuri. Vipindi vinapendwa na watu wengi, vipindi vinatazamwa sana na watu wengi. Yaani ingekuwa vipindi vyangu ndo mziki wangu, ningekuwa mbali, kwa sababu vipindi vinatazamwa na watu wengi kuliko hata mziki. Kwa hiyo niombe tu mashabiki wanaopenda vipindi vyangu. Mimi napatikana huko YouTube tu, ukiandika usiku wa mahaba na imani utaniona. Unataka nyimbo zangu, ukiandika Love D na imani nyimbo utakutana nazo. Vipindi vya usiku wa mahaba utakutana nazo, ukaniona hapa kwa sababu huyu si alisema msanii huyu. Mbona tunamuona hivi? Lazima niwe introduce. Zote ni kazi zangu ambazo ninatafutia riziki. Vibaya kuiba, natafuta riziki. Kwa hiyo nimechagua kipindi cha usiku wa mahaba kwa sababu nimegundua mapenzi yanawaumiza wengi, mapenzi yanawatesa wengi. Kwa hiyo nimeona mimi nizungumzie swala la mapenzi kwa ukubwa zaidi, kwa jinsi ninavyolifahamu kwa hapa nilipofika. Japokuwa mwingine anaweza kaniangalia kaniona kwamba bwana anaonekana ni mtoto mdogo, alafu anatizama nikimwangalia anataka kuwafundisha watu wazima. Hapana. Mapenzi yani hayana mwenyewe. Mapenzi hayana mwenyewe. Kuna sehemu ambazo zipo na wafundisha watu na wananipigia simu, wananipa ushuhuda. Labda ulinifundisha labda staili hii na hii. Nimefanya kwa mume wangu. Jamani ameongeza kunipenda. Wewe mtoto genius, unaona? Yaani kuna baadhi ya vishukrani watu wananipigia simu hadi nje ya nchi. Kwa kweli wananitizama watu wengi na wanaona nafanya kitu kikubwa kuliko umri wangu. Kuna watu wananipigia simu wananiambia, "Love, please naomba nijue umesomea mapenzi au tu ni wewe mwenyewe tu unaamua kufanya yani mwenyewe." Naambia, "Yaani jamani, nyi mapenzi hayasomewi. Uweze ukasoma darasa la mapenzi kisha ukahitimu. Hapana. Bali ni utundu na ujanja, ubunifu mwingi. Mapenzi ni ubunifu tu, by the way." Sawa. Hapo kwenye ubunifu. Ukiachana pia na mapenzi, katika nyimbo ambazo umezifanya kama Love D, ni wimbo gani ambao unasema huu ni wimbo wangu bora? Mimi naipenda sana Nitulize alafu Niguse. Yaani hizo nyimbo mimi nazipenda. Unaweza kutupa kapela kidogo kati ya hizo mbili, chagua moja kati ya Nitulize au Sijini hivi? Nitulize. Tuzetu. Na sekunde kadhaa hivi za kutukumbusha ulivyopita kwenye Nitulize. Baby wapi ulipo na kusubiri home, nimekumisi leki noma, fanya fasta ulipo ifika nyumbani, mwenzako moyo wajisonuna, mwenzako nimebanwa na jababa leo, hapa nilipo siwezi kutoka tena leo, fanya fasta basi otali, ufurahishe moyo wangu. Tena ukifika tu afadhali, utatatua shida zangu. Ebana basi sawa. Ofa. IVT Victory Company Limited. Tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited. Tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Yote mnakaribishwa.